Hivi mambo yataishi mpaka lini? Kila ukiamka naamka asubuhi najistuki na bili half 90 na 100. Hata supu sijapato. Jamani. Nanumizi moyoni. Lakini nitaenda kumkopa mtu wangu tu. 20,000. Hata ni zimo. Mziki kila sehemu upo, lazima kwanza nipate mziki. Unaweza kuchukua nafasi kunikomboa na mawazo yangu niliyokuwa nao. Hicho. Pensa ukitaulo. Shaona. Anarudi mmeharibiko. Kwanza leo lazima niingie. Kwanza kwa sababu mimi ni mtaji wa baa hili kila siku, lazima leo niingie gharama ya kuweza kuniazimu. Sina heli keshi. Bili hii lazima tukae kikao leo mimi na mtango tuulizane kwanza. Mtango halikuji na watu pali. Hizi mimi na wazimu. Simu sioni, simu. Aina. Kwani kamalizi matatizo ya toilet kwanza. Ana toilet, ana toilet. Wodi. Hapa kutakuwa na kamukono kamuto. Haiwezekani kila siku malaria na humwa mimi. Nimejaribu kula kuberi wapi? Nimevuta kasigara wapi? Lazima niende kwa kapambo kakanishauri bwana. Malaria kila siku. Wodi. He? Hakapo. Huku mwenzangu kamechagua sehemu nzuri sana. Ha. Yaani wanaishi kama wako peponi kwa kweli, karedio kakubwa kama hivi au kananitega mimi aka. Hivi nikiingiwa na tamaa atanilaumu huyu. Mimi naumwa kahera sina. Karedio kamezagawa. Kako wapi? Alafu kuna kasuti bwana. Karedio. Mawani bwana. Aujua karao kabaya kalishanijia bwana. Unaacha karedio kama hivi mimi naumwa sina ka senti 5. Wewe unafikiri tumechagua au kupolini na kuiti polini? Kwanza tunaangalia condition. Hata utaratibu wa wizi unafika na chugu? Eh. Ni haki ya Mungu sosi. Kwanza kuna kuchawi, hakuna mwango, hakuna mwizi. Mimi nani kimpaka nguo zangu za ndani? Hakuna siku moja sijapata mshipo. Wenzangu nyinyi mna raha sana bwana. Mimi naumwa bwana. Naumwa kweli. Kwanza usiku nimeota mauza eti babu muza baba kanijia. Wewe unanitupa nikaona leo nivae koti kake. Poli mtangu. Bado naumwa. Poli. Nikala kuberi. Naumwa tu bado malaria. Nikasema nivute kasigara. Mbaga kuberi. Ikiwa mbaga kuberi. Utakuja kualisho. Sasa leo nimeamua vipi bwana mkubwa? Nikufuate wewe angalau unipe kaushauri bwana. Unajua siku hizi mwanzo kuvuti sigari naumwa kweli. Unajua vipi kale kajumba ninakokawa bwana. Naumwa malaria. Mimi nina katatizo kwa kuogopa sindano bwana. Sasa sijui wewe mwenzangu utanishauri vipi. Kwanza swala la kuchoma sindano huku sehemu zenyewe kama huku sisi watu wazimo. Mtu anakuchoma sindano huku kwenye mpododo huku. Na wewe unajiheshimu. Sindano zimekuwa. Alafu sasa hivi kwani sindano wengine unachoma nitetemeke mtu na vimbe majipo? Kweli. Alafu wakati mwingine unakumbuka mambo yalotokea kule wenzetu visiwano. Mtu kukaribi manake ni something like zato. Twendi zetu pali pa jano. Ile jana naulizi bwana mtango nani alinisakizi bili? Jamani naftisi kweli jamani naftisi na 100 na nazo mimi. Sika harufu 9 na 100 kani. Nakulizi mtango wewe jani wewe ukuji na wanawake wewe pale. Uliniambia nije nao. Wewe uliniarika. Nakwambia mtango. Sasa mzee wewe kila siku unaniambia nikuletee watu nikuletee. Mimi nisiburudike. Jana nimekuja na kwambia mtango. Nakwambia mtango. Mchezo kunilundikii bili. Shit. Sasa leo hii bili yako.
ukahangaiki nayo wewe ukagalami wewe. Nachokushauri mimi siku ya leo eh tukani kunyago. Kakunyagi ndio kakinga. Ndio kingi malaria. Sasa bwana mkubwa nimeelewa lakini haka kabili siku likuwa na yule mtoto wako bani nimekwambia masuala ya jabili forget it. Mimi mpaka simu nimepoteza sasa nitachangi nini? Eh, unaijui simu yangu unaijui Samsung hili? Naijua na kajua kare bwana kasangu usungi kakufungua. Wamechukua. Wamekachukua. Mimi kabili nitalipa lakini kare katoto utabidi uniruhusu hata kabusu bwana. Ah ah sasa sikilizi. Eh. Katika swala la mtoto eh tuangalie kwanza mazingira. Hau uanze wewe mwenyewe nikusagiziwe mimi nijifanye mimi ndo mtu akunitumi? Amna. Eh? Naambika mimi unitumi kwa sababu kuna kazi nyingine nafati baadao. Eh kweli. Lakini bwana yale mambo ya kunishakizia mimi ujue nina kaaibu sana. Yaani mimi nina kaaibu kweli kweli. Ndio maana unaniona naishi peke yangu. Sijionei aibu mwenyewe tu. Kweli. Eh. Unajua wengine sasa hivi hata nani hao. Mm. Lakini mbio mundu wenyewe hao kama tunawasogelee. Wengine hawajaumbwa na moyo wa aibu. Hana kukuli, we mtu mzima na kutuli macho hivi utafikiri na angali nini. Inabidi mwenye moyo udundi. Kamoyo kanadunda ta. Eti, ta. Mi kama nikimuingili hivi itakuwaje? Eh? Hivi nikimuingili. Ah. Umependeza, lakini... Haya bwana. Nimekwese nini, lakini ni? Ah, huku diza, aka kadizaini. Eti? Hapa, naona kasfura hizi kako wazi bwana. Hata kama nikimfanyi pozi la hivi lili eti. Eh. Ako kapozi yako safi. Huna kengine kazi yada? Tangu nazidi kunimalizi nguvu. Najuu kwamba eh. Ule ni feel ingi. Langini? Eh. Umewona sasa, umewona. Eti. Ngoje wazi ningizi ledi we. Ingiza karidio. Au tumalizi na sikuni kabisa. Wesi kunolelo. Wesi kunolelo. Wesi kunolelo mama. Wesi kunolelo. Baiwani sikuni ya bei. Bana mwenzako na uma unaniwekea mudadi. Mabedi nini kwanza meisho? Ingiza karidio bwana na. Wewe mbona umeponi? Eh? Mbili kunyago. Eh. Believe me. Kakonyagi eh? Yes. Kari hakareti matatizo kwenye mareli. Hizi ndazo umezeni tofauti hizi. Eh. Watachukua wewe katuni nani? Sipendi kusumbuka baada nitashindwa kwenda kuoga. Sawa. Unaweza kuzidharau lakini wakachukua kweli vijana. Wanakomba kweli. Kweli. Ezje tupendo kaje kinywaji na unapata kunyago. Eh tubadilishe kabawa bwana. Mimi sina leo akakabiri uliko nipa leo sina bwana.